Yo, mimi Ringtone, Apoko, nafurahi sana kuaddress wa Kenya for the first time. Tangu ni left gospel na nikaanza kuimba manyimbo za malavu hivi mtaani unajua. So leo ndio na address for the very first time bana. Unajua hata mnaona venye sasa nilikuwa nataka leo launch look yangu yenye nitakuwa nikitoka nayo kwa video. Unajua kwa muda mrefu watu hawajaiona mikono zangu, wengine wanafikiri eti mimi nimechomeka huku, niko na ngozi mbaya. So ni vizuri nimetoka tu at least wa Kenya wanione. Yes. Now, chairman, tunakuangalia kwanza venye umefika leo. Umetudungia chains kabisa na umetudungia pia rangi ya blue. Inspiration yako ni gani leo? Blue ni ya sky, ni kumaanisha kwamba Ringtone anaenda sky. Anaenda blue, yani sky ndio limit yani. So mazee ni swag, yani nitakuwa navaa vinoma sana kuanzia kwenda mbele. Na unaona vizuri nitakuwa yani hata sasa nimejoin gym na piga misuli nini. Nataka ku make sure kwamba calligraph atubishani. Calligraph ni kijana mdogo, yani kwangu hapa sasa hivyo ndio nataka. Unaona kama hii chain yangu inaweza nunua gari ya calligraph, inaweza nunua nyumba ya calligraph, na hii chain yangu inaweza nunua lifestyle yote ya Otile Brown. Yani hizi pete zangu mbili zinanunua lifestyle ya Willy Paul. Hii ya Diamond pande hii inanunua lifestyle ya Bahati. So yani hapa yani ndio nimefika. Mlikuwa mnaningojeanga mimi. Okay, pengine una mtu anayekuvalisha ama umejivalisha tu wewe mwenyewe? Yani hapa mimi yani makampuni zinanipigania sana kunivalisha. Makampuni mingi sana. Saa hii tunaenda tu mimi na management yangu tukifanya ma selection. Navalishwa na makampuni mingi kwa saa hii. Lakini hatujakuwa tukiziona. Sasa ndio mmenipata. Unajua wakati nilikuwa kwa gospel ilikuwa kazi ni kuhambo na kunyenyekea. So saa hii ukiwa pande hii nyingine kazi ni kuringa na kuonekana. Unajua tulikuwa na hambo na kunyenyekea, saa hii tunaringa na kuonekana. So makampuni zitatokelezea. Una maana watu wenye wako gospel wanaringa? Wanaringa sana. Wanaringa sana. Unaona tu wasanii hapo, unaona Otile Brown kila siku anashoot kwa gari. Unaona Willy Paul ako na gari moja kila siku anaipost. Hiyo ndio maringo. Ringtone, pengine unaweza tuambia ni jambo gani ilifanya uhame ukuje side nyingine? Unajua umeishi kutuambia wewe hutawahi toka gospel, lakini sasa ushatoka. Okay, si ati nime backslide. Sijaacha Mungu. Kenya nimefanya unajua mimi napenda God na ninapenda watu wa Mungu. So nime notice wasichana wengi hawataki kufocus na God, wana focus na mimi. So unapata kama kwa ma DM zangu wasichana wananitumia mapicha ambazo ziko nude hizo. Yani wako uchi na wananiambia mtumishi tuombee. So hizo ndio vitu nimeangalia. Wasichana wananitaka mimi, hawataki Yesu. So na mimi kwa sababu napenda God, nikasema nisonge kando waone God, wakutane na God. Wakikutana na God watabadilika, alafu mimi nitakaa. Okay, lakini wasichana kukutumia picha za utupu inakuhusu aje wewe kuhama kutoka kwa gospel? Si kwa sababu naona unajua wasichana wa Kenya wanajua hawajaiona mtu handsome kama mimi. Unajua Kenya watu handsome kama mimi ni wachache. So hao wasichana wakiniona mimi wanafocus sasa na yenye mimi ni handsome. So ndio kutoka pale nikaamua si niwapatie nafasi wa focus na Yesu. Basi nani atahubiria wa focus na Yesu? Si wanajua Yesu ni kujifanya wanajifanyanga tu. So alafu haimaanishi mimi nimeenda kwa shetani. Hapana, ni ile tu nataka wasichana waone God. Na Ringtone na hili swali, since sasa unasema unataka kuanza kuimba nyimbo za mapenzi. Uko ready kuanza kuingia kwenye club kuperform na collab na wasanii ambao si wa gospel? Siwezi collab na wasanii wa secular kwa sababu watani dilute. Unajua mimi sasa niko na maflow kali sana. So ndio Kenya imekuwa kingoja na East Africa. So flow zangu juu ni kali, sitaki collab na wasanii wa secular. Wasanii wa gospel wakiniitisha collab tunaweza fanya. Juu wao hawezi ni dilute. Na kuingia kwa club uko ready kuanza kuperform na club appearances hivi? Hiyo nitauliza management yangu, lakini mangoma ninatoa. Unajua siku hizi kutouch dunia, mangoma ukitoa watu wanawatch YouTube, wanawatch mtandaoni wapi. So
So hiyo alafu ndawaita next week press conference nyingine niwaambie kama nitaenda maclub sasa. Na sasa ukiangalia red card yako utakuwa unalipisha kama pesa ngapi for club appearance and performance? Appearance maybe $500,000, performance 1 million. Unajua mimi ni expensive. Watu wanataka kuniona. Uliza, fanya research. Ule msanii wa Kenya wote wanataka kuona ni mimi. Watu wazee. DM zangu zinalia moto. Wananitafuta. Watu wanataka kukuona sana. Mara ya mwisho Ringtone wewe kuperform ilikuwa ni lini? Na performing enda tu mkicheki kwa Instagram na performing all the time. Mkicheki kwa Instagram yangu unaona na perform all the time. Alafu na post. Hapana, kuperform yani kwa crowd. Kuperform yani kwa crowd. Sina performing karibu kila wakati. Wapi? Kwa makanisa, unajua nikiwa kwa gospel nilikuwa na perform kwa makanisa, kwa ma crusade, ma concert, vitu kama hizo Okay, lakini kwa club ndio sijai perform. Lakini of late hatujaona. Unless mafans mcomment hapo mtuambie kama mmekuwa mkiona Ringtone akipiga kazi. Lakini Ringtone tungetaka kujua utabadilisha jina ama utabaki kwa Ringtone? Jina nishabadilisha. Jina ni sasa hii inaitwa Ringtone Blingtone. Yani Ringtone Blingtone kwa sababu yani mabling zangu ndio kusema. Yani nimewaambia hii chain yangu hapa. Lifestyle ya calligraphy yote, gari yake, nyumba inanunuliwa na hii chain moja. So jina ni Ringtone Blingtone. Na KE. Hapo mwisho kuna KE na kuna dot. Utabadilisha kwenye social media handles? Utabadilisha pale Instagram, Facebook. Sasa mimi Jumini brand kubwa, kila kitu, kila decision na make na management. So management yangu ina handle vitu vidogo kama hizo. Mimi sasa kazi yangu mimi ni kufocus kuandika mistari. Na tunajua Ringtone ni msanii mwenye ako na hela kulingana na vile tunaona pale kwenye mitandao ya kijamii. Are you also ready to brand your chains kama vile unapata Harmonize brand yake inajiita Konde Gang, Konde Boy chains, vitu kama hivyo. Zako je, utafanya vitu kama hivyo? Sasa mnajua sasa mimi kwa saa hii nataka kwanza ku-upgrade game ya Kenya. Hizi nini ndogo class ndogo za kina Otile, za kina Will Paul, nataka kuanza ku-upgrade ndio wasanii kama wa Tanzania wakiangalia wanaona enyewe Kenya kuna Simba. Unaelewa? So hizo branding management yangu niko short handle nazo, lakini kwa saa hii ni ku make sure kwamba nimetoka na wimbo mkali sana. So next week niko na wimbo natoa. Wimbo wa kwanza nikiwa Ringtone Blingtone. Na huo wimbo unaitwa Mpenzi Pamoja. Wimbo mkali sana. Umemwimbia msichana? Ni mapenzi. Unajua mimi sina experience ya kuimba romantic songs, lakini ni wimbo wa mapenzi tu. Okay, pengine uliandikiwa ama umejiandikia wewe mwenyewe? Niliandika mwenyewe. Unajua mimi nimejaa mapenzi na love, so niliandika mwenyewe. Na Ringtone tukiangalia huwa wanasema wale ambao wanaimba mapenzi sana ndio wanateseka kimapenzi. Hivi sasa pia wakati ambapo tutakuwa naimba nyimbo za kimapenzi, are we also ready to expect maybe utatuintroduce mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii ama tutangoja tena? Actually na hope maybe saa hii nitapata mpenzi haraka kwa sababu sasa nitakuwa naimba mapenzi. So na hope nitapata mapenzi. Juu nitakuwa naimba nitapata mpenzi juu nitakuwa naimba mapenzi. Yes. Okay, Ringtone tunaelewa ulikuwa unasema wewe ndio chairman wa gospel. Sasa hizi ushaondoka kwenye gospel. Pengine kuna msanii ambaye utatuachia akiwa yeye ndio chair lady ama chairman, ama umewaacha kivipi? Wao wanasemaje? Unajua kuwa chairman ama chair lady lazima ukuwe na mtu ambaye anajiweza. Unajiweza kihela, unajiweza kimawazo, unajiweza kiakili. Nikiangalia sasa hii gospel haina mtu ambaye anaweza kuwa chairman ama chair lady. Itabidi tu wakae hivyo kwanza. Wakae hivyo, wakichukua vijana hawataenda popote. So sasa hii itabidi wakae hivyo. Kwa hivyo umedrop hiyo jina chairman. Mpaka wapate mtu mwingine. Juu sijaasi Yesu ni ili kuchange tu kidogo, bado niwacha tu niendelee kuwa chairman. Lakini nawashikilia mpaka wapate mtu anaweza. Unajua wacha nikwambie, gospel imekuwa ikiheshimiwa kwa sababu chairman wao ameweka headquarter Runda. Sasa mpaka wapate mtu anaweza ipeleka Muthaiga ama ipeleke Karen. Unaona? Sasa unajua itakuwa mbaya sana na inaaibisha Mungu ukipata msanii anabeba office ya gospel anaipeleka kwa gorofa. Maybe Jogoo Road, maybe Ruaka, Roysambu, unaona? Itakuwa inaaibisha Mungu. So lazima Mungu waongojee, Mungu awainue wapate hivyo. Okay, Ringtone ukiwa kwenye gospel ngoma zako zilikuwa zinafanya vizuri sana. Uko sure watu watakufuata pia kwenye secular?
Mimi nataka kuambia wale mafans wangu wote wa gospel wasinifuate. Wao wabaki mahali wako. Mimi sitaki wanifuate mahali nimeenda kwa sababu walikuwa wananifuata kwa sababu ya Mungu. So mimi wasinifuate. Siwataki. Mafans wa gospel wabaki tu kwa Mungu. Mimi nataka tu mafans wapya. Mimi sitaki hao wa gospel, siwataki. Tafadhali wa Kenya na wa East Africa wale wa Mungu wa kanisa msinifuate mahali nimeenda. Baki tu hapo mahali mpo. Kwanza ningependa kusema kwanza nimekuwa surprised sana umejoin secular. But I wish you all bado mimi ni mtu wa Mungu, nimeokoka, lakini ndio kuimba gospel ndio nimeacha. Okay, sawa. Niko surprised umeacha kuimba gospel, umeanza kuimba secular music Secular bado ni love songs. Bado love song. Okay. Sawa. Swali langu ni rahisi, ni kwamba ni your projects previous projects zimekuwa successful sana. Umeweza kufanya kazi na wasanii wakubwa, ngoma yako imeweza kuvuma, imeweza kuchezwa kwenye international platform. Kwa mafans wako ambao watakuwa disappointed, utaweza kuhakikisha kwamba ngoma zako utaweza kuzitoa YouTube, utaweza kuzidelete zote, utaanza fresh ama zitabaki pale? So, hii wimbo wangu mpya natoa next week. Nataka kwanza watu wasiende mbio sana, wacha tuijudge kwa sababu mimi sija backslide. Hiyo wimbo inakuja next week. Kama ni nzuri, mafans wataniambia. Kama ni mbaya, unajua Mungu anakubalingi U-turn. Lakini kwa sasa tu focus na ngoma yangu mpya next week. Amekuuliza zile ngoma ambazo ulikuwa umezifanya za gospel zitabaki pale kwenye YouTube na other platforms ama utaziondoa kwa sababu sasa ushaingia pande mwingine? Tulikuwa tunaongea na management yangu mpya kwamba hizo ngoma tuziattach kwa charity kwa sababu ngoma zangu zinatoa pesa nyingi sana kwa kila mwezi. Hiyo pesa iweze kwenda kwa charity, ilishe mayatima. Yes. Tukiangalia Ringtone, kuna wakati ambapo ulikuwa unaongelelea kuhusu Diamond Platnumz kutoka kule Tanzania. And you labeled yourself as the richest artist in East and Central Africa. Do you still maintain that? Yeah. The richest artist in East and Central Africa? Yeah, East and Central North, I'm the richest musician. Mimi rich, kwani hamniamini? Mimi ndio rich bana. Rich wanakaa kama mimi bana. Mbona mnanidharau? Mimi rich ndio mimi bana. Lakini ukiangalia Diamond Platnumz mwenyewe zile deals anapata, his worth, whatever he says he is. Yes. Wewe una deals tu, like kunaendaje? Mimi niko na deals nyingi sana. Ni vile tu sijakuwa nikipenda kujigamba. Nimemwambia kwa gospel ilikuwa tunanyenyekea. Sasa saa hii nitakuwa tunaringa na kuonesha. Kwa gospel tulikuwa tunanyenyekea. Madeals tunapata tunaficha. Ndio yani hivyo kwa gospel. Lakini sasa unajua Diamond anatangaza kila kitu kwa sababu yeye ni wa dunia. Sasa saa hii nimekuja hapa karibu na pia mimi nitakuwa natangaza kila kitu. Kama saa hii acha nikueleze, kuna brandi nyingi za manguo, brandi za watch, za masimu. Saa hii wanang'ang'ana sana, yani ni waendosi. Nikukataa na kataa, nawaambia relax. Lakini Ringtone, umekuwa ukifanya kazi vipi kama hutangazi? Kama kawaida, kama wewe ni msanii, ukipewa endorsement unafaa useme kwa mafans wako ili waende wanunue. Kwa hivyo ni kama hujakuwa na hizo madili. Sasa unajua mimi, wacha nikueleze, kwa sababu Mungu alikuwa amenisaidia nikakuwa tajiri sana. Nilikuwa nimeamua kwa Instagram zangu sitaki kuuza bidhaa. Bidhaa yenye nimekuwa nikiuza peke yake ni Yesu. Yaani mimi hata ukiniletea hello niambie tangaza hii bidhaa na kataanga. Nimekuwa nikikataa. Nimekuwa nikiuza tu Yesu peke yake. Saa hii nitakuwa natangaza bidhaa sasa. Unajua ndio mwacha kufikiria kwamba makampuni nazikataza sana, wananikasirikia. Yaani wacha nikwambia Safaricom yani wananimenjamia, Airtel wanakasirika. Yaani makampuni zinakasirika na mimi kwa sababu wanataka tu niwapost, wasikie chama na nimewapost na ninakataa. Na Ringtone umesema kwamba wewe ni rapper mambo mbaya. Tukiangalia hapa Kenya kuna rappers kama Calligraph Jones, kuna Diana B na kuna wengine. Do you think umefika level ya Calligraph ama Calligraph kwanza? Calligraph ako chini yangu saa hii. Calligraph mimi saa hii ndio OG kwa sababu unajua Calligraph amekuwa kiringa juu hajakuwa na competition. So Calligraph saa hii ni mdogo wangu. Itabidi tu anyenyekee na anifuate. Saa hii mimi ndio niko mbele. Aje ukiangalia Diana B hivi majuzi pia ameachilia wimbo akiwa na mumewe. Wewe sijui unaweza sema nini kuhusu Diana na Bahati? Hao wako chini. Hao itabidi wakuje kwangu for advice. Mimi ndio niko mbele. Yaani mimi ndio musician number 1 Kenya. Okay, Ringtone, there was a time Zari juzi amekuwa Kenya. And there was a time ulisema ulikuwa umembaia Range Rover. Lakini this time round hatukuona ukimtafuta. Inamaanisha upendo wako kwake uliisha ama kuliendaje?
Zari niliamua tu nilikuwa busy. Unajua sasa mimi kama brand mkubwa alikuja kipindi ambacho sikuwa na muda wa kufocus. Nilikuwa focused kwa mambo mengine. Ila kipindi kile kingine nilikuwa niko na time. So Zari nilisikia alikuwepo, lakini sikuwa na muda wa kuweza hata kuweza kufuatilia mambo yake. Nilikuwa busy. Unajua mimi ni msanii mkubwa East Africa. So mambo yalikuwa mengi. Alisema anafikiria kununua mansion here in Kenya. Unaweza sema nini kuhusu hiyo? Zari hahitaji kununua mansion, naweza mpa mansion. Mansion niko na nyingi sana. Kama kweli ako interested Zari, kama ako interested kusettle Kenya, najiofa kumpa Zari mansion for free. Na si eti kwa sababu nataka tukue na mapenzi mahusiano, mimi hapana. Zari nitampa mansion for free. Siwezi mpa Runda simtaki kwa neighborhood yangu. Naweza mpa Karen. Ringtone. Yes. Nataka kujua maybe uko tayari ku receive maybe backlash, hate from other secular artists? Mimi nanyenyekea sana kwa secular artists kuambia wasinione kama competition. Hata kama mimi niko talented kuwashinda, tafadhali tunaweza work pamoja, naweza wasaidia. Naweza wafungulia milango international, niko na connection all over the world, ndawafungulia milango. So mnacheka nini bana? So watu kama wakina Otile Brown, akina Diana B wote watulie niwasaidie. Mimi niko na milango sana. Mimi najua watu wasanii hata international akina Chris Brown tunajuana. Ni ile tu nimekuanga gospel, hatukuwa na vitu tunaweza fanya pamoja. Sasa nitawafungulia milango. Wafurahi sana nimekuja. Okay. So Ringtone, kuna msanii anaitwa KRG. Alisema in case uache gospel, ako ready kukupea collab. Are you ready to accept the collab offer? No, sifanyangi collab na upcoming musicians. KRG ni mdogo sana. Hajafika level hata ya kutaja jina langu. So aniheshimu. Ambia KRG ataje akina Steve Simple Boy. Mimi mtu anaweza nitaja na nisikilize, akina Harmonize pale, maybe wale wasanii wa kitambo kama Nameless anaweza nitaja nisikilize. KRG ni upcoming. Mwambie yeye ni kijana mdogo, ni rafiki yangu, kwa biashara tunaweza ongea. Kwa muziki ni upcoming. Wewe kama Ringtone Blingtone, ningetaka kujua maybe utapanga sasa maybe media tour, utapanga maybe kwenda mashinani kufanya show kama Shin City, maybe kuconnect mafanzi wako wapya. Unajua sasa kwenda mashinani nao sitaki sana. Nataka sasa kwenda international. Nataka kusaidia muziki wa Kenya uende international. Mashinani watu wamechanjaruka, wanajua, wanaelewa. So sasa mashinani siendi, naenda international. Mnafahamu niulize kama naenda Ulaya lini, naenda Marekani lini, so Nipe fursa niongeze swali mbili. Ya kwanza ni tukiona nchi za majirani kuna team fulani. Kuna team Kiba, kuna team Mondi, kuna team Harmonize. Sio kama utaweza kuintroduce team yako. Alafu swali ya pili ni tumeona wasanii jirani wameweza kusainiwa na malebo na kutoka kwenye lebo. So maybe utataka ku launch maybe lebo yako anytime soon, ununue wasanii maybe wengine ufanye na wao kazi, uweke under lebo yako. Sasa nataka ku launch team Blingtone ambayo wasanii hawa upcoming na wale ambao wamejaribu ningetaka kuwa recruit. Wale wasanii wanajaribu, kuna marafiki, unajua ni marafiki zangu. Nataka kusign Diana B, ningetaka kusign Will Paul, ningetaka kusign Calligraph Jones, ningetaka kumsign Otile Brown, Nadia Mkami akishajifungua hivi, nataka kumsign. So nataka yani mimi Ringtone nataka nikuwe movement. Hela niko nayo, wasanii wote nitaweka vizuri. Uko willing kupeana pesa ngapi kwa hiyo kusign hao wasanii wote? Wasanii ambao wasanii nikiwasign, I think kila msanii nitamnunulia gari ya maana. Wasanii wote nitataka kuwanunulia ma Mercedes, ma Range Rover. Si unajua mimi naendesha hizo magari Mimi ndio baba yao kwa hizo, si ndio? So nataka kuwasaidia waendeshe. Hao wasanii wako na gari ndogo ndogo za kuzima kwa barabara hatutaki. Pia ningetaka kumsign Eric Omondi kama MC. Kwa sababu Eric Omondi ako na gari mzee, anaenda akiombaomba magari staki hivyo. So nataka actually Eric Omondi ningependa kumsign. Juzi tumeona amepewa Range Rover. Kupewa. Sasa hiyo kupewa ndio ifai. Hiyo hatupewi. Wasichana wanafaa kupewa. Wanaume hawapewi. Hapana, na mwanaume akija kukupea kitu for free usikubali. Eric Omondi, gari umepewa kama ni for free na mwanaume, tafadhali. Eric Omondi, chunga sana. Unaweza kuwa unapangiwa, please, usikubali. Anaweza kuwa anapangiwa nini pengine? Nadia Mkami, congratulations, umezaa. So nataka kumsign.
Inaitwa kujifungua. Alishajifungua. Amejifungua. Poleni. Msamiati inanipiga chenga. Ringtone, kazi yako sana inajuza. Sionekane na kusifa lakini nasema ukweli. Ningetaka kujua maybe wasanii wengi ambao wako kwenye secular na wengine ambao wako kwenye gospel wanafanya kitu inaitwa kiki sana. Na wewe Ringtone ambao kazi yako inajuza, unapanga maybe utaweza kufanya kiki na ambao wasanii ambao wanafanya kiki kusurvive kwa secular music, utawaambia nini? Unajua sasa mimi siwezi fanya kiki. Kiki zinanifuata. Mimi sasa niko kwa level tofauti. Unajua kuna ile level unang'ang'ana kwa maisha, ukifika level fulani kila kitu ukicheka inakuwa kiki. Ukifanya nini inakuwa kiki. So wale wasanii wa kiki nataka kuadvise kwamba wang'ang'ane sana na talents ndio wakifika mahali hata yani chochote unafanya ni kiki. So wa focus na talent na work hard. Yes. Asante. Otile Brown. Okay. Otile Brown amesema ako single. Okay. Unachukuliaje hiyo? Okay. Otile Brown mimi sasa sijui vile naweza muadvise kwa sababu mimi mwenyewe niko single. Namwambia Otile Brown baby, sasa baby tufungue club ya watu single. Pengine unaweza ongelesha mafans, lakini sasa umesema unatafuta mafans wapya. Utawapata kivipi? Wapya. Mimi sitaki mtu wa kanisa anifuate mahali nimeenda. Watu wa kanisa wabaki church. Waende prayers, fasting, kanisa waende. Mimi nataka mafans wapya. Lakini cha muhimu nataka tu kuambia mafans wangu jambo la mwisho. Ringtone Blingtone ambaye ndio sasa the latest movement Nairobi. Ringtone ambaye ndio the hottest trending msanii Kenya. Ninatoa wimbo mpya unaitwa Mpenzi Pamoja next week. Wimbo mkali sana. Yaani wimbo mkali. Ni venye tu muda umeisha, otherwise ningewapigia lines kadhaa, but to focus tungoje, sitaki niharibu. Wimbo unakuja next week. Yes.